Na mpenzi mtazamaji wa kituo cha televisheni cha Kangwana Media, nikitumai ya kwamba siku yako imekuanzia vema popote ulipo. Karibu katika taarifa zetu na mnazimeza tufikia moja kwa moja. Msomaji wako ni Kangwana The Boy. Watu 13 wameweza kuripotiwa kufariki, huku wengine 11 wakiweza kuripotiwa kupatikana na majeraha kadhaa, majeraha mabaya. Watu hao ambao walikuwa wanatoa mafuta kwenye tangi au kwenye gari la petroli ambalo lilikuwa limebeba mafuta, gari hilo lilipoanza kulipuka moto, waliweza wengine wao wakaweza kuhusika na kuweza kuungua, huku wengine hao 11 wakiweza kusalia lakini wakiachwa na majeraha mabaya mwilini. Kumbuka ni habari ambazo tunazidi kuzivipa na zidi kuzifuatilia moja kwa moja, na hiki ni kituo chako ambacho nakipenda, kituo cha televisheni cha Kangwana Media. Nami ni msomaji wako Kangwana The Boy. Hakikisha kwamba unapozidi kutizama video hizi unabonyeza kidude ambacho ni subscribe, ili kuweza kwa wa kwanza kabisa kupata habari na matukio kadri tu yanatokea moja kwa moja. Kwa heri.